Mimi Director Elmani, tumepata fursa leo ya kumtembelea Migela Mwana Kanoni, mganga wa dawa ya msalaba. Ujio wa hapa ni kufahamu dawa yake alitoa wapi na uganga wake ukoje, kwa sababu tumekuwa tukisikia kwamba yeye na wachawi wamekuwa hawapatani kabisa. Kweli kwangu wachawi? Ndio. Kwanza wachawi sijui kuwa kwamba na kweli wachawi wapo. Hauamini hicho kitu? Siamini kabisa kuwa kwamba kweli wachawi wapo. Sawa sawa. Mimi hata yule ibilisi kabisa, ibilisi shetani ambaye unamjua na wewe. Sawa sawa, ndio. Hata ukitoka hapa umwambie kwamba twende kwa Migela tukafanye maovu, hawezi akakubali. Au tukajaribu. Yaani hata sasa hivi kwa sababu hata na yeye ninapoongea hivi kama anasikia yeye aje tu. Kwa kweli sio uongo na sio kwamba najipendekeza. Mimi uganga wangu usipigi ramli. Ndio. Wala kuku. Ndio. Karibuni sana kwenye hii dawa. Ndio. Waache kusikiliza maneno ya watu kwamba hii dawa ya msalaba, ukikuta wengine wanasema ni Freemasoni. Ndio. Hilo halipo kabisa. Kwa mtazamo na muonekano wa watu, asilimia kubwa wanasema ni dawa ambayo inamwaga damu. Usipomwaga damu labda ya kitu inaweza ikachukua familia yako, au kuna vitu vingi kwa, kama ulivyosema maneno yanakuwa ni mengi. Hapo unaweza ukawaelezeaje kidogo? Hii dawa kwa kweli na ukweli, jambo la kumwaga damu halipo. Halipo. Halipo kabisa. Hati wana mikoa. Hey, records. Migela hali mwari mwari kwa tawongo salaba. Kwa Migela mwana Kanoni. Lelo na limpila steri kiani mwakone. Kuitanaga Migela mwana Kanoni. Ufumu wawo kwa tawongo salaba. Lelo dole fungo li dalasa. Banafunzi bandye kusomela buganga. Eshule ele mikoa hashale mwaho ya kumoka. O Migela na wale shule. Eshule ele mikoa hashale mwaho ya kumoka. O Migela na wale ndire. O mwalimu wale lakulaba. No banafunzi wale somela. Somisha kukota woko nsalaba. La colaba no van a fusibale somela o bogota wa kunsalaba. Migela mwana Kanoni, mwalimu wa wokota wa salaba. Mwana sele na limikuwa, hachale mwani tagalo kabele. Migela mwana Kanoni, mwalimu wa wokota wa salaba. Migela akachuka somela buganga, mwamaneno mwana nengo hamega. Migela akachuka fuzu, seka sela. Akachuka somela buganga, mwamaneno mwana nengo hamega. Migela akajoka fuzu mwana nengo na mwagadaya. O Migela wiza watu mamelense. Mwana nengo na mwagadaya. O Migela wiza watu mamele. O Migela mwana Kanoni alena shule ile wa haka. Wanafunzi alisomisha ubukota ubonsalaba. O Migela mwana Kanoni alena shule ile wa haka. Wanafunzi alisomisha. Hata kapole pole mbina.
Mikela. No mano mwalimu oyo soba no Mikela. Asomi tala salemo. Ewa mwana nenko. Mwitelege kele fasi pita mishiwa. Na woshilombo ya buse kwa noni. Nawe mwalimu wokota. Oko salaba. Bana malaba sheshiwa tawa. Selegeta, kwengela ulambo.